بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نندليها ندرس آياته يا السيرة النبوية، سيرة يمتوم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ناهل جم كبوة وسبقة كمام ومكبوة مهم يلي واجبكم إسلام لكم جوا يمتوم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إذن كتك أصول الثلاثة مهم، مسين جمكو مهم ni mtu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ma'rifatu al-'abdi rabbah, ni mja kumjua mola wake. Kadhalika ma'rifatu nabiyhi sallallahu alayhi wa sallam, kumjua mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kile jambo jingine ni ma'rifatu dini al-islam bil adilla, kujua dini ya Uislamu kwa dalili. وسبب العلم كما نفسما الإمام السعدي رحمه الله تعالى، علم ما ناكن معرفة الحق بدليله، نمتك يجوا حقك ودليل زاكي كما الفليزة كتك منهج السالكين منزون. كيو كتك ما بمتات مكبو كبيسة ومسلام ونتكيو أوناي أمدوي الله سبحانه وتعالى na amjue mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na katika darasa iliyopita tulisoma namna ya kumjua mtume sallallahu alayhi wa sallam. Moja ni kujua nasabu yake. Tunamsoma mtume sallallahu alayhi wa sallam. Watu, jambo la ajabu, kuna watu katika Uislamu wanaweza kuelezea historia za watu waliopita huko nyuma kwa ufundi mkubwa kabisa, au historia ya matukio mbalimbali akakuelezea na mchanganuo wake. Alifanya hivi, aliishi hivi, alifungwa, alifunguliwa, alifanya harakati hizi, ana watoto hawa, ana kadha wa kadha, mambo chungu zima, na mpaka idadi ya mali aliyomiliki, ana miliki hiki, ana kile, lakini hajui chochote kuhusiana historia ya mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya kuwa anasikia sikia. Kuna maneno ya kusikia sikia tu yasemekana, lakini hawezi kukupa mukhtasar wa maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam na historia yake, kuanzia nasabu yake, kuzaliwa kwake, wazazi wake, shangazi zake, wajomba zake, watoto wake, kadha. Hajui chochote, hajui. Sasa kuna umuhimu wa kuyazingatia haya. Tunayemsoma ndio sayyidu al-khalq inda Allah, sayyidu al-khalq au khairu al-bashar, bora ya watu, bora ya watu. Leo tunasoma kitu kinaitwa harbul fijar. Harbul fijar, hii harbul fijar ni vita vya fijar. Kama tutakavyosoma hapo, ilitokea hii ana tusome moja kwa moja. Anasema lam walamma balaghat sinnuhu alayhi salatu wassalam 20 sana, wakati ulipofikia umri wake mtume alayhi salatu wassalam miaka 20, hadhara harb al-fijar, alihudhuria vita vya al-fijar. Ni nini vita vya fijar? Asema wa hiya harbun kanat baina kinanatin wa ma'aha quraish wa baina qais, navyo ni vita vilivyokuwa baina ya Kinana na wale walio pamoja na yeye, yani kabila lao hilo ambao pamoja naye katika Makuraish, wa maaha Quraish, na pamoja naye Kinana Quraish, wa baina Qais, na baina ya Qais, makabila ya Waarabu, palikuwa pana uhasama. Wa sababuha, na sababu yake hiyo harbul fijar, annahu, kwamba mambo yalivyo, kana linnu'man ibn al-Munzir,
ملك العرب بالحيرة تجارة أو تجارة alikuwa ana Nu'man ibn al-Munzir ambaye ni mfalme wa Waarabu huko sehemu za Al-Hira alikuwa ana biashara ambazo yurisiluha kulla amin ila suqi Ukadh anazipeleka kila mwaka katika soko la Ukadh Waarabu walikuwa na magulio yao kila mwaka wakifanya magulio masoko yale kuna soko liko kuitwa suqi Ukadh walikuwa wakikusanyika hapo Ukadh kuna suku al-majaz au dhil-majaz na mingineo katika masoko ya Waarabu wakikusanyika wakileta mashairi yao wakitaja fakhari zao wakishambuliana na mambo mbalimbali lakini pia zikiletwa bidhaa kutoka sehemu mbalimbali kutoka katika miji ya Warumi ikiletwa pale kutoka bara Hindi inaletwa pale kutoka katika miji mingine ya Waarabu kuleta bidhaa pale unakusanyika katika magulio hayo sasa mfalme wa Al-Hira ambaye ni An-Nu'man ibn al-Munzir alikuwa na biashara aliyoipeleka kila mwaka anaipeleka huko katika soko la Ukadh litubaa lahu ili auziwe wakana yurisiluha fi amani rajulin dhi man'a wa sharafin fi qaumi na alikuwa akiipeleka hiyo biashara kwa amani ya mtu ambaye dhimana alikuwa ni mwenye kinga alimwenye nguvu wa sharafin na mwenye utukufu fi qaumihi kwa jamaa zake liujizaha ili aipitishe hiyo biashara kwa maana alikuwa biashara yangu hii iko chini ya dhamana ya bwana fulani alikuwa akifanya hivyo watu wajue msafara uko chini ya dhamana ya fulani basi wanauacha hakuna masala nahd na wizi na قطع الطريق mshajua kwamba mali hii ni ya fulani sasa alikuwa akifanya hivyo fajalasa yawman wa indahu al-barras ibn qais al-kinani akakaa siku moja na hali ya kuwa mbele zake yuko al-barras ibn qais al-kinani ni katika bani kinana wa kana fatikan na alikuwa ni mtu jasiri khali'an mwenye kutengwa wa kana fatikan khali'a alikuwa ni mtu jasiri mwenye kutengwa jamaa zake walimtenga afu ni jasiri khala'ahu qaumuhu likathrati sharri walimtenga yeye jamaa zake kwa sababu ya wingi wa shari zake khala'ahu qaumuhu walimtenga yeye jamaa zake likathrati sharrihi kwa sababu ya wingi wa shari zake وعروة ابن عتبة الرحال الكوى نعروة ابن عتبة الرحال فقال من يجيز لي تجارتي هذه أكسيما يلي المنذر بن النعمان بن المنذر نناني أتكين بتشي بيشار زنغهيزي حتى يبلغها عكاظ مباكاز في كيش عكاظ فقال البراس انا اجيزها اكسم البراس ميمي نتسبتيش على بني كنانه وبني كنانه فقال النعمان انما اريد من يجيزها على الناس كلهم اكسم النعمان حقيقه سي vingine namtaka ambaye atazipitisha hizo biashara kwa watu wote si kwamba utazivusha kwa kabila la Kinana peke yake la kwa makabila yote bila kila baada mwendo fulani kuna mji wa watu fulani na mji wa watu fulani uweze kupita hivi wakati mwingine misafara inazuiliwa inaporwa watu wake wanauliwa au wanafanywa watumwa na mambo kama hayo sasa mimi nataka mtu ambaye atasifikisha atazipitisha hizo biashara mpaka zifike huko Ukavu si kwa dhamana ya kupita kwa Kinana peke yake faqala urwa أكسيما يلي عروة ابن عتبة سبو البراس يمتكو ذمانه وكنانة سبو يعني قد كبني كنانة البراس ابن قيس الكناني نمتو بني كنانة كوالي تكو ذمانه كوني كبيل لاكت البراض نعم البراض
ibn Qais ambaye yeye ni katika Bani Kinana na Utba na Urwa ni ibn Utba. Kwa hiyo akasema Urwa abaita al-la'na akalbun khali'un yujizuha lak, kwa maana umeiepuka umeikataa la'na. Hivi mtu mwenye kudhalilishwa mwenye kutengwa ndiye atakayekupitishia wewe? Ametumia kalbu kwa maana ya mbwa, akikusudia mtu dhalili. Akalbu, akalbun khali'un, hivi mtu mwenye kudhalilishwa, mtu dhalili, khali'un, mwenye kutengwa, yujizu halak, atazipitisha hizo biashara kwa ajili yako? Yani akawa huyu Urwa ibn Utba anamzungumza vibaya al-Barradhu ibn Qais al-Kinani, anamwita mbwa. Huyo jamaa zake wenyewe wamemtenga bwana, alafu yeye achukue biashara zako akupitishie yeye. Akalbun khali'un yujizuha lak ana ujizuha ala ahli ash-shay, ana ujizuha, mimi nitazipitisha ala ahli ash-shaykh wal qaisun, kwa watu wa Sheikh na Kaisum, min ahli Najdi wa Tihama, katika watu wa Najdi na sehemu za Tihama. Tapitisha kote huko, tazipitisha hizi biashara kwenye makabila yote, kwa watu wa Najdi, yani watu wa sehemu za miinuko milimani, Tihama zile sehemu za tambarare kule mpaka kwenye kufikia usawa wa bahari. Faqala al-Barradh awa tujizuha ala Kinanata ya Urwatu, al-Barradhu akasema hivi utazipitisha kwa Kinana ewe Urwa? Qala wa ala nnasi kullihim, akasema na kwa watu wote sio Kinana tu. Fa asarraha fi nafsihi, akaficha kitu katika nafsi yake. Fa asarraha fi nafsihi, akaficha kitu katika nafsi yake, kaona ngoja nitamuonyesha mimi. Watarabbasa lahu, na akamgojea. Hatta idha kharaja bitijara, mpaka pale alipotoka na biashara. Qatalahu ghadra, akamuua yeye kwa kumkhini, yani kwa khiana, akamvizia akamuua. Thumma arsala rasulan, kisha akapeleka mjumbe. Yukhbiru qaumahu Kinanata bilkhabar, kisha akapeleka mjumbe ambaye atawapa khabari, atawaelezea jamaa zake Kinana ili khabari. Yani yeye al-Barradhu ibn Qais al-Kinani akatuma mtu wapelekee khabari watu wa kabila la Kinana, kabila lake, kwamba tumefanya kadha. Wa yuhadhiruhum Qaisan qauma Urwa, na akiwatahadharisha wao na Qais, kabila la Qais, ailan jamaa zake Urwa, kwamba mimi nimeua mtu katika kabila la Qais. Kwa hiyo jamaa zake pengine wakalipiza kisasi, kwa hiyo kaeni tayari. Umeeleweka hapo? Kwa hiyo akapeleka ujumbe ili usije wakashambuliwa jamaa zake wakiwa hawajui chochote. Kwa hiyo ili kuwaweka tahadhari, kuweka sawa kutokana na vitendo viovu alivyofanya yeye, kwa sababu wale wakija hawatasema kwamba ni huyu mtu muovu aliyetengwa na jamaa zake ndio kafanya hivi. La, wao watajichukulia kabila lote. Kwa hiyo kwa wafaa alionayo kwa ahali zake, kwa watu wake, akapeleka mjumbe kwamba waambieni jamaa zangu watu wa kabila au Bani Kinana, mimi nimemua mtu katika kabila la Qais, wewe wachukue tahadhari, watu wa kabila la Qais watakuja. Ndicho alichokifanya hicho. Wa amma Qaisun falam talbath ba'da an balagha al-khabar, ama kabila la Qais halikuchukua muda, falam talbath, halikuchukua muda, baada mbalagha alkhabar, baada ya kuwafikia wao khabari, anhammat litudrika tharaha, kukusudia kwa ajili ya kudiriki au kuchukua kisasi chake, tharaha, kisasi chake. Hatta adraku Quraishan wa Kinana binakhla, mpaka walipokutana, walipowakuta Makuraishi na Kinana huko sehemu za Nakhla, ni mji ambao uko baina ya Taif na Makka, na Nakhla, batnu Nakhla, faqtatalu, wakapigana,
ولما اشتد الباس وحميت قيس الوقات في ليفوكو فيكالي فيتا ولما اشتد الباس الوقات في ليفوكو فيكالي فيتا وحميت قيس لوكوا وكالي كبيره لقيس احتمت من الحمايه احتمت قريش بحرمها ولجهام قريش حرم ياك wakakimbia haram wakenda wakajihami waarabu wote wanaheshimu haram kwa walipofika haram hawawezi kuingia tena haram ili kupigana vita kikawaida tangu hapo nyuma kabla ya Uislamu wao walikuwa wanaheshimu mahali pale na watu wa Quraysh walipata sharaf kwa sababu wanaishi katika haram kwa hiyo kabila la Qais lilipokuwa limekuwa na nguvu sasa mapambano yao ni makali Makureishi yakona sisi tutakwisha hapa wakaingia haram walipoingia haram sasa ikawa ni himaya kwa ndio kinga wakana fihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam na alikuwa pamoja na wao mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wakati huo ni kijana na miaka 20 thumma inna qaisan qalu li khusumihim kisha Hakika Qais kisha Qais wakasema kuwaambia mafasimu wao bani Kinana inna la natruku dama urwa hakika sisi hatutaiacha bure damu ya urwa lazima ilipwe vita vitaendelea fa mauiduna ukaz al'am almuqbil kwa miadi yetu sisi ni huko ukaz mwaka ujao tutakutana kwenye ujio la ukaz mwaka ujao ثم إن قيسا قالوا لخصومهم كشا قيس ولسيما كوانبيا مخسموه إنا لا نترك دم عروة حقيقة سيس هرقياش أبور دم يا عروة وما لزيما تلبيز كساسي فموعدنا عكاظ العام المقبلة موعد يأتي يهوك عكاظ ماك وجاو وانصرف الى بلادهم يحرض بعضهم بعضا وكاوندوكا كوندا كوني ميجي ياو وكيوا وانا واتوتيا بعض ياو كوتوتيا بعض نينجيني وانا توتيانا وانا هيميزانا تحريض ولكن كوهيميزا كوتيا وتوتيزي تسكبالي وانا بانشانا موري وانا مكاني لازيما تكفيكا تلبيزي كساس فلما حال الحول وكاتو لبوزنكو كماكا جمعت قيس جموعها walikusanya Qais majeshi yao wakanat maaha thaqif wa ghayruha na walikuwa pamoja nao kabila la thaqif na wasiokuwa hao yani makabila mengine wajamaat quraish jumuaha min kinanata wal ahadith na wakakusanya makuraish majeshi yao ambayo ni kinana na makabila madogo madogo kwa maana al ahadith wal ahadith na makabila madogo madogo وهم حلفاء قريش ناو ni wale watu waliokula kiapo na Quraysh maana kuna tabia waarabu walikuwa wanaoishi wanakula kiapo kabila hili dogo linakula kiapo na kabila kubwa kwamba sisi tunusuriana kwa hiyo hawa wanasuriana na hawa na hawa kipindi na jambo na wale kuja kuwanusuru na hawavunji mkataba huo hata siku moja walikuwa ni wa kweli katika mambo haya kwamba watu wa kabila hili na hili wamekula kiapo wamekula yamini kwamba tanusuriana basi ni yamini ya kweli kijahilia kwa hiyo huyu ni halifu wetu tumekula naye yamini huyu kwa hiyo lolote takalomfika la kheri au la shari tuko pamoja naye amedhulumu au amedhulumiwa sisi tuko pamoja na yeye vita tutapigana mpaka mtu wa mwisho kumnusuru yeye na hivyo hivyo wengine kwa hiyo Quraysh alikuwa na khulafaa wao na mpaka ikawa wakati mwingine watu hunasibishwa kwa hayo makabila mfano kabila dogo limeungana kabila kubwa kwa kule kiapo basi huyu anaweza kunasibishwa na hawa fulani bin fulani al-Quraysh maulao si Quraysh lakini kwa sababu kabila lao lilikula kiapo na hawa na yeye anaitwa Quraysh lakini maulao maula wao mtu alikula naye kiapo kwa sababu maula pia ina maana ya al-halif yule mtu aliyokula naye kiapo kwa hiyo wakaita wale khulafa wao al-ahabish makabila madogo madogo yale wakana raisu bani hashim
na alikuwa kiongozi wa Bani Hashim, Az-Zubair ibn Abd al-Muttalib. Zubair mtoto wa Abd al-Muttalib ndiye alikuwa kiongozi katika kikundi cha Bani Hashim. Wa ma'ahu ikhwatu, na yuko pamoja na yeye, wako pamoja naye ndugu zake Abu Talib, Hamza wa Hamza wal Abbas wa ibn akhihi an-Nabiy al-Karim. Kwa hiyo Abu Talib alikuwepo, Hamza na al-Abbas, wote hawa ni watoto wa Abd al-Muttalib. Watoto wa Abd al-Muttalib ndugu zake Zubair bin Abd al-Muttalib, na mtoto wa ndugu yake ambaye ni mtoto wa Abdullah bin Abd al-Muttalib, naye ni an-Nabiy al-Karim sallallahu alayhi wasallam. Kwa bado kijana na miaka 20, lakini Hamza pia alikuwa bado vijana wadogo, kwa sababu hakupishana na Mtume sallallahu alayhi wasallam sana. Hivi hivyo al-Abbas. Wa kana ala bani Umayya Harb bin Umayya, na akawa raisi kwa bani Umayya Harb bin Umayya. Walahu al-qiyadatu al-amma, na alikuwa ana yeye ule uongozi wenye kuenea, wenye kuenea watu wote. Sasa Harb bin Umayya, limakanihi fi Quraysh, kwa sababu ya nafasi yake alionayo kama Quraysh, sharafan wa sinnan, kwa utukufu na umri. Harb bin Umayya ambaye katika bani Umayya, wao na bani Hashim ni ndugu, kwa yeye alikuwa ni mzee wao kwa wakati ule. Wa hakadha kana ala kulli batni min butuni Quraysh raisun, na kama hivyo kulikuwa katika kila fuko miongoni mwa mafuko ya Kikureishi kulikuwa na kiongozi. Katika makabila kuna mafuko fulani, ili fuko fulani, fuko fulani, itwa butuni zile. Haya, thumma tanajazu alharba, kisha wakapigana vita, itakata ni watasafaku dima. Thumma tanajazu alharba, kisha wakapigana vita. Fakana yawman min ashaddi ayami al-arabi hawlan, ikawa ni siku iliyokali zaidi katika masiku ya Waarabu kwa vituko. Hiyo siku ya mapigano ilikuwa ni siku ngumu sana, ni siku ya kutisha kwa Waarabu. Walamma stuhilla fihi min hurumati Makka, na wakati yalipohalalishwa ndani ya siku hiyo miongoni ya yaliyokuwa haramu katika mambo matukufu ya Makka, allati kanat muqaddasatan, mambo ambayo yalikuwa ni yenye kutukuzwa, yenye kutakaswa, inda al-arab, mbele za Waarabu, summiya yawm al-fijar, ikaitwa siku ya fijar kwa sababu kumefanyika uovu, ubaya umefanyika. Summiya yawm al-fijar, nasemaje bin Malik, ووضعوا لبعض الأعلام أو بعض الأجناس علم كعلم الأشخاص لفظا وهو عم من ذاك أم عريض للعقرب وهكذا ثعالة للثعلب ومثله برة للمبرة كذا فجار علم كذا فجار وفجار علم للفجر علم للفجر علم يووف سبي ووف وكادت الدائرة تدور على قيس نلقربية بلاء ورودية وتو قيس وكادت داء الدائرة نلقربية البلاء تدور على قيس ورودية قيس حتى انهزم بعض قبائلها مبقى والبشين وبعض ما قبل ياو ولكن أدركهم من دعا المتحاربين للسلح لكن يالوذريكي واو yule mwenye kuilingania wenye kupigana kufanya sulhu. Kuna mtu anasema sulhu, lakini tayari alikuwa washehemezwa, wamemalizwa kwa kiasi kikubwa. Alipotaja neno sulhu tu, ah, kumbe kuna sulhu. Ala an yahsu qatla alfariqain, sulhu ya kuwahisabu waliouawa katika pande zote mbili. Faman wajada qatlahu akthar akhadha diyata zaid, yule atakayekuta wale waliouawa, watu wake waliouawa ni wako wengi zaidi, atachukua dia yenye kuzidi. Faman wajada qatlahu, basi yule atakayekuta wale watu wake waliouawa akthara, wako wengi zaidi, akhadha diyata azaid, atachukua dia ya ziada.
kuna kulipana wanyama pale tutoa ng'ombe ni ngamia wangapi. Sasa ukiona kwamba wewe watu wako waliouliwa ni wengi, basi fidia yako na dia yako itakuwa kubwa utapewa. Fakana tulikaisi ziyada, wakawa wana kaisi ziyada, akhadhu diyataha min Quraysh, wakachukua bidia yao kwa Makuraish. Wataahada biha harba ibn taahada biha harbu ibn Umayya, akaidhamini dia hiyo harbu ibn Umayya kwamba mimi nitaibeba dia yenu. Baada ya kuona kwamba kabila la Kaisi wengi wameuawa na ilibidi walipwe dia, basi Harbu bin Umayya akasema mimi nachukua dhamana ya kuwalipa dia yenu. Wataahada biha, akaidhamini dia hiyo Harbu bin Umayya. Warahana lisadadiha waladahu Aba Sufyan, na akaweka rehani, akamweka rehani kwa ajili ya kulipa hilo deni, kwa ajili ya kulipa hiyo dia, akamweka rehani mtoto wake Abu Sufyan, kwamba huyu mtoto wangu iko rehani, nikishindwa mtamchukua huyu, ima mtamuua atakuwa mtumwa wenu, lakini mimi nitawalipa. Wa hakadha intahat hadhihi alharb, na kama hivyo viliisha vita hivi, allati kathiran ma tushbihu hurub alarab, ambavyo mara nyingi vinafanana na vita vya Waarabu. Tabidauha saghiratu al-umur, amba vita ambavyo vinaanzwa na vijimambo vidogo. Hatta allafa Allahu baina qulubihim, mpaka pale alipounganisha Allah baina ya nyoyo zao. Wa azaha anhum hadhihi ad-dalalat, na akaondosha kwa wao upotevu huu. Bintishari nuri al-islami bainahum, kwa kuenea nuru ya Uislamu baina yao. As-Suhaili mwenye kitabu Ar-Rawd al-Unf, kitabu cha sira, anaeleza kwamba Mtume SAW alikuwa anasema kuntu ambulu ala a'mami, nilikuwa mimi nikiwapa nikiwahami nikiihami ile mishali kuwahami ammi zangu, au nilikuwa nikiwapa mishali ammi zangu katika harbu al-fijar. Hiki kimetajwa kisa hiki pasi na isnadi kama anavyoeleza hapa, wa kama rawaha Ibn Sa'd al-Waqidi wa huwa matruk. Lakini Mtume SAW alihudhuria vita hivi, alikuwepo katika vita hivi. Falyuadhi almuadhin. Tayib, watambihi tu katika darasa iliyopita kwenye rihla ya Mtume SAW ila Sham, as-safaru ila Sham, imedhibitiwa hapa Buhaira Arrahib, lakini pia inasoma Bahira. Nadhani itakuwa ndio sawa sawa zaidi. Bahira, hilfu lfudhul, kiapo cha kutenda wema. Ma tushbihu huruba alarab, ambavyo mara nyingi hufanana na vita vya Waarabu. Tabidauha, vinavianzisha inaanzisha mapigano hayo. Saghiratu lumuri, vijimambo vidogo vidogo. Hilfu lfudhul, kiapo cha kutenda wema. وعند رجوع قريش من حرب الفجار, وكاتي وكرودي ما قريش كتوكتك حرب الفجار في الفيديو اللي بيزوم زيابو نيوما, تداعوا وليتانا لحلف الفضول وأجل يكيابو تكوتن دويما. فتم في دار عبد الله بن جدعان التيمي, إكاتمية حلف الفضول كيابو هيتو kwenye nyumba ya Abdullah ibn Judan at-Taymi, ahadi ruasai Quraysh. Pia unaweza kusema ahadu ruasai Quraysh, mmoja katika viongozi wa Quraysh. Wa kana almutahalifun, na walikuwa wenye kula kiapo, yani wale walishiriki kwenye kiapo. Wa kana almutahalifun, na walikuwa wenye kula kiapo. Bani Hashim, ni Bani Hashim, ni habari ya kana. Wa Bani al-Muttalib ibn Abd Manaf, Bani Hashim na Bani Muttalib watoto wa Abd Manaf. Wa Bani Asad ibn Abd al-Uzza na watoto Asad ibn Abd al-Uzza. Wa Bani Zuhra ibn Kilab wa Bani Taymi ibn Murra, تحالفوا
وتعاقدوا ولكل كيابو نوك فنجيان جو كيابو ألا يجدوا بمكة مظلوما من أهلها وما wasipate katika mji wa Makka mwenye kudhulumiwa katika watu wake au min ghairihim au katika wasiokuwa watu wa Makka min sairi nnasi katika baki ya watu ni watu wengine watu kando illa qamu ma'ahu isipokuwa watasimama pamoja naye kwamba yoyote atakayedhulumiwa sisi awe ni mtu wa Makka au nje ya Makka tusimame kumtetea hiki ni kiapo na ni mkataba waliingia watu wa Makka na kiapo hichi kilifungwa nyumbani kwa Abdullah ibn Judaan at-Taimi hatta turadda ilayhi madhlimatuhu mpaka kirudishwe kwake alichodhulumiwa hatta turadda ilayhi mpaka kirudishwe kwake madhlimatuhu alichodhulumiwa alidhulumiwa kitu fulani basi apewe mwenyewe wakaingia mkataba huu وقد حضر هذا الحلف وقد حضر هذا الحلف نالهذوريا كيابو هيكي رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أعمامه متومي والله صلى الله عليه وسلم فموجنا عمي زاكي وقال بعد أن شرفه الله بالرسالة نالسيما متومي صلى الله عليه وسلم بعدكم تكوزا يا الله ووجومي وكوبي ورسالة alisema neno haya laqad shahidtu ma'a umumati nilihudhuria au nilishuhudia nilihudhuria pamoja na ammi zangu hilfan kiapo fi dari Abdullah ibn Judana katika nyumba ya Abdullah ibn Judana ma uhibbu annali bihi humran na'ami sipendi kuwa ninapata mimi kwa badali ya kiapo hicho ngamia wekundu yani niambiwe mathalan waonaje usingehudhuria kwenye kiapo hicho alafu tumekupangamia 100 wekundu nasema sitamani badali yake kitu kingine kwa sababu ni jambo tukufu sana nimelihudhuria kabla ya mimi kuwa mtume kwa yasema ma uhibbu sipendi annali kwamba napata mimi bihi badala ya kiapo hicho humran naami ngamia wekundu wala udu'itu bihi na lau ningeliitwa kwa ajili ya kiapo hicho fil islami katika uislamu la ajabtu basi ningeliitikia kwa sababu ni kiapo cha haki hadithi hii kama anavyoeleza hapo chini akhrajahu ahmad ametaja imam ahmad katika al-musnad الحاكم كتك المستدرك حديث عبد الرحمن بن عوف نام يسهيش الشيخ الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الجامع حديث نمبر 2717 وذلك لأنه عليه الصلاة والسلام نهيل نكو سباقك وما ييمتوم عليه الصلاة والسلام مبعوث بمكارم الأخلاق مبعوث بمكارم الأخلاق لمن يكتوم pamoja na tabia nzuri tabia njema wa hadha na kiapo hiki minha ni katika hizo tabia njema wa hadha ay wa hadha alhilfu minha ay min makarimil akhlaq nasema wa hadha na kiapo hiki minha ni katika hizo tabia njema au tabia nzuri wa qad aqarra dinul islam kathiran minha na umeyakubali umeyatuza imetuza imekubali dini ya Kiislamu mengi katika hayo imekubali mambo haya ambayo Makuraishi walikuwa wakiyafanya yurshiduka ila hadha linakuongoza kwenye hili kauluhu inakuongoza kwenye hili kauluhu alayhi salatu wassalam kauli yake alayhi salatu wassalam aliposema bu'istu liutammima makarim al-akhlaq nimepelekwa kwa ajili ya kutimiza tabia nzuri waqaddaa biha au waqaddaa bihadha alhilf kathirun fa ansafu wameitwa waqaddaa wamelingania kwenye kiapo hichi wengi kathiruna wengi fa ansafu na wakachunga haki fa ansafu na wakachunga haki asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah
لا شك أن هذا الحلف الذي تعاقدوا في الجاهلية هبانا شك كما كيابو هيكي أمباتش والذي فنغ كتك وكات وجاهلية على إقامته جيوكو كسمميشا كيابو هيكي أنه مما يقتضيه الإسلام كما كيابو هيكي نكتك يالي ينوه كملي ولو إسلام لأن الواجب رد المظالم إلى أهلها وسابو الواجب لكيارودشا كذكردشا ظلم زلي يلي كذلم كوينيوه وهؤلاء إذا تحالفوا وهم من قبائل شتى نها وتكبقوا مكل كيابو نهل يكوا واو وتكان مكبلا بالمالي صار في هذا قوة على رد المظالم إلى أهلها وباتكان كتكهيل نغوفوا يكردشا ظلم فين يكذلمي وكوينيوه وفي ذلك حكمة من الله عز وجل نكتكهيل كنا كتكهيل حكمة كتوك والله عز وجل أن يكون هذا البيت أعني مكة كوى نيومبا هي يعني نيومبا يا مكة يتفق الناس ونافقين واتو حتى في الجاهلية مبكة كتك وكات وجاهلية على رد المظالم إلى أهلها فيه كرديشة فين يكذلمي وكوينيوه كتك نيومبا هي هايا كوي درس أيو يحل في الفضول نايو مكوش. رحلته إلى الشام المرة الثانية سفر ياكي يكون شام ومرى يبيلي ولما بلغت سنه صلى الله عليه وسلم 25 سنة نوكات لبفكية أمري واكي صلى الله عليه وسلم 125 سافر إلى الشام المرة الثانية السفير كنا شام ومرى يبيلي وذلك نهيله يقول لكنا شام أن خديجة بنت خويلد الأسدية كما خديجة بنت خويلد أبينك مت وكبيرة لبني الأسد كانت سيدة تاجرة ألكو نبيب من بيشارة ذات شرف ومال من يتكوف لمال تستأجر الرجال في مالها أنا واجيري ونومي كتك ملياك أو كتك ملزاك وتضاربهم إياها نانا مليانا وكتك مليهيو نفعنا مضاربة وتضاربهم إياه نانا مليانا وكتك مليهيو فلما سمعت عن محمد صلى الله عليه وسلم من الأمانة وكاتل بسكية ببي خديجة كوس محمد صلى الله عليه وسلم كتك جامب الأمانة وصدق الحديث نوكويل ومنينو ما لم تعرفه في غيره وكياسي أباتو حكو كيجوا حكو جوا جمبو هيلو كم تومينجيني يعني حاجة جوا كم كنا تومينجيني نموامني فزايدي ننمكولي زايدي كولي كم تومي صلى الله عليه وسلم إلي سيفة يوامني فلو فكيا لو كويلي حكو يباتا كم تومينجيني نيليزي وكمين الپسكيا خبر زاكي حتى سماه قومه الأمين مباكا وكمويتا يجما زاكي الأمين aliposikia habari hizo istajaratuhu alimwajiri liyakhruja fi maliha ila shami tajira ili atoke pamoja na mali zake kwenda shamu hali ya kufanya biashara watu'tihi afdala ma kanat tu'ti ghaira na kumpa yeye watu'tiyahu na kumpa yeye afdala ma kanat tu'ti ghaira زيدي يكيل الجكوة نمطم وينين فسافر مع غلامها ميسرة أكسفيري بموجنا متمواك كجنواك متمواك هو خديجة أنيت ميسرة فباع وكوزا وبتاع نوكننوا وربح ربحا عظيما نوكبات فايدة كبوة وظهر للنبي الكريم صلى الله عليه وسلم في هذه السفرة من البركات نزك ذهيري قمتوم تكوف صلى الله عليه وسلم كتك سفره بركة ما حببه في قلب ميسرة زلزو بنيزة كتك مويو وميسرة أولام خديجة أما يلكون متوم وكجانا وخديجة قلنا لا متوهو نمتونا خيري نمتونا بركة na mambo yakampendeza Maisara akaja kumsifia bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha zawajuhu Khadija
وواكواكي كم وخديجة. فلما قدم مكة ولبوفيك مكة يعني نتوم صلى الله عليه وسلم نميسر ورأت خديجة ربحها العظيمة ناكاون خديجة فإداياك كوبوا سرت من الأمين عليه الصلاة والسلام الفرهيش ولمتوم عليه الصلاة والسلام وأرسلت إليه تخطبه لنفسها na akapeleka ujumbe kwake anajiposea mwenyewe akapeleka posa bibi Khadija kumposea mtume sallallahu alayhi wasallam wa arsalat na akapeleka ujumbe bibi Khadija ilehi kwake mtume sallallahu alayhi wasallam takhutubuhu anamposa yeye mtume linafsiha bibi Khadija anamposa mtume kwa ajili ya nafsi yake wa kanat sinnuha na ulikuwa umri wake al 40 miaka 40 lakini tumeleleza hili kwamba ndilo lilikuwa mashuhuri kwa watu kwamba bibi Khadija wakati huo alikuwa na miaka 40 lakini riwaya iliyokuwa na nguvu ni kwamba bibi Khadija alikuwa na miaka 28 si miaka 40 ziko riwaya mbili riwaya moja inasema kwamba bibi Khadija ana miaka 40 na riwaya nyingine inasema ana miaka 28 kwa mujibu wa mizani ya mambo ya hadithi hii riwaya miaka 40 pamoja na kwamba imetangaa sana na watu waipenda sana hii na kuitangaza kwa sababu watu wapenda vitu vigeni vigeni hii imezidiwa nguvu kwa ile sanadi ilivyo na hii inayosema miaka 28 kwa sababu ni riwaya ya al-Waqid ambayo ni matruk Sheikh Akram Dr. Akram Dhia al-Umari na kitabu chake kitwa السيرة النبوية الصحيحة أما إليزة خباري أبا تشينا سماجه ذكر ابن ذلك ابن سعد في الطبقات عن الواقدي وهو متروك ما تقدم وروى الحاكم بسند ابن إسحاق كان لها يوم تزوجها يوم تزوجها 28 سنة لكن ابن إسحاق لم يسند الخبر وقال ابن كثير الحديث عن زوجات النبي عن الحكيم بن حزام قال كان عمرها 40 سنة وعن ابن عباس كان عمرها 28 سنة رواه ابن عساكر ثم ساك الحاكم بسند عن هشام بن عروة قال توفيت خديجة بنت خويلد وهي ابنة 65 سنة قال الحاكم وهذا قول شاذ فإن الذي عندي أنها لم تبلغ 60 سنة قال الدكتور أكرم العمري وقد أنجبت خديجة من رسول صلى الله عليه وسلم ذكرين وأربع إناث مما يرجح رواية ابن إسحاق أنها في 28 فالغالب أن المرأة تبلغ سن الياس من الإنجاب قبل 50 انظر ما شاع لم يثبت في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ولكن رواية ابن إسحاق ولكن رواية جنة الواقد هاي وهي من أوسط قريش حسبا na yeye ni katika watu wa kabila bora zaidi kwa makuraishi kwa fakhri fakhri yao ni kabila yenye fakhri wa ausaihim mala ni kabila lilikuwa na ukunjufu zaidi kwa mali faqama al-amin alayhi salatu wassalamu ma a'mamihi akasimama mtume sallallahu alayhi wasallam al-amin pamoja na ammi zake hatta dakhala ala ammiha amr ibn asad paka wakaingia kwa ammi yake bibi Khadija anaitwa Amr ibn Asad fakhatabaha minhu akamposa yeye kujiposea yeye biwasitati ammihi Abi Talib kupitia wasita wa ammi yake Abu Talib fazawajaha abuha akamuozesha yeye ammi yake Khadija akamuozesha mtume sallallahu alayhi wasallam bibi Khadija waqad khataba Abu Talib fi hadha al-yawm na alihutubu أبو طالب سكهي فقال نسمى خطبة فقال كسم الحمد لله الذي جعلنا من ذرية إبراهيم سفنجما زوت نستحق يا الله أمباي أمتجالي سيسني وتوتو كتك وتوتو وإبراهيم وزرع إسماعيل لكزازة إسماعيل وضئض معد نأسلي معد وعنصر مضر نأسلي مضر وجعلنا حضنة بيته ناكتجالي سيسن وليزي ونبياك وسواس حرمه نولنزي وحرمياك وجعله لنا بيتا محجوجا ناكتجالي كتسيس كيجاليه نبا كتسيس كوني نبا ينكهديو وحرما آمنا حرم إليو نأماني
وجعلنا حكام الناس نا akatufanya sisi akatujalia sisi kuwa ni mahakimu kwa watu. Thumma inna ibn akhi hadha Muhammad, kisha mtoto wa ammi yangu, mtoto wa ndugu yangu huyu, inna ibn akhi hadha Muhammad ibn Abdullah, kisha huyu mtoto wa ndugu yangu Muhammad ibn Abdullah, la yuzanu bihi rajulun sharafan, halinganishwi na yeye mtu yoyote na yote, sharafan kwa utukufu, wa nublan na akili, wa fadlan na fadla, kwa sharaf na akili na fadla, wa inkana fil mali qillun, ijapo akiwa katika mali ni mchache, ana mali lakini mtu ana sharaf. Fa inna al mala dhillun za'il, kwa sababu mali ni kivuli chenye kuondoka, wa amrun ha'ilun, na kitu chenye kuingia kati, kitu chaingia futatoka. Mali ni kitu kinakuja na kuondoka kama vile kivuli, wa ariyatun mustaradda, na azimu lenye kurudishwa, azimu lenye kurudishwa, ariya kitu chenye kuazimu alafu kurudishwa. Wa huwa wallahi baada hadha, na yeye Muhammad na apa kwa Allah, baada hadha, baada ya jambo hili, lahu naba'un adhim, ana habari kubwa huyu Muhammad, wa khatarun jalilun, na jambo tukufu, lahu naba'un adhim, ana yeye habari kubwa, wa khatarun jalilun, na jambo tukufu, wa kad khataba ilaykum, na kwa hakika ameposa kwenu, raghbatan fi karimatikum Khadija, kwa kumpenda mtoto mtukufu, mtoto wenu mtukufu Khadija, وقد بذل لها من الصداق كذا, na ametoa kumpa yeye katika mahari kiasi kadha, وعلى ذلك, na juu ya kiasi hicho, تم الامر, limetimia jambo, وعلى ذلك, na juu ya kiasi hicho, تم الامر, limetimia jambo, وقد كانت متزوجة قبله بأبي هالة, na alikuwa bibi Khadija ameolewa kabla yake mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Hala, tufia anha, amekufa Abu Hala kumwacha bibi Khadija, walahu minha, na hali ya kuwa anaye huyo Abu Hala kwa huyo bibi Khadija waladun, anaye mtoto ismuhu Hala, jina lake anaitwa Hala, wa huwa rabibul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, naye ni mtoto wa kambo wa mtume mwenye kuteuliwa sallallahu alayhi wasallam, rabib, mtoto wa kambo, sallallahu alayhi wasallam. Tatosha. نسأل الله لنا ولكم العافية والسلام.